the name of Jesus. Father, again, in agreement with the man of God, the face of the many witnesses in the house of God tonight, namfanyia msichana huyo agano jipya ndani kwa kazi njema Yesu ameifanya katika msalaba wa Kalvari. Katika dhabihu hii, hata inapofanya kazi katika madhabahu, na ifanyia agano na uzima wa roho na mwili, na kufanyia agano la afya, na kufanyia agano katika kazi ya mikono yako, na kufanyia agano la ndoa, na kufanyia agano la soundness of mind, katika jina la Yesu. Sadaka hii itanene kwa niaba yako, kwa dhabihu hii Bwana. Tena natangaza kwa jina la Yesu, there is total disconnection between her and the evil covenants of her forefathers of the yesterdays. By this sacrifice I declare the beginning of a new life. He that the Lord sets free is free indeed. Let it be known by the heavens and the earth that this yoke by the anointing oil is broken. It's broken. It's broken. Receive your gift of peace, sound mind, peace, healing, deliverance, and may your mouth live to glorify God in the name of Jesus. Everybody standing up on your shoulders. Yes, it's breaking right now. Watu wakwenu ambao hawakuoa na hawakuolewa katika dhabihu hii, na kwa mafuta haya tutangaza nira zao zote zimevunjika sasa kwa jina la Yesu Kristo, na kuweka huru kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kuweka huru kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yes, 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 the Lord is correcting the foundation. The Spirit of the Lord is working on the foundation. The Spirit of the Lord is working on the foundation. The Spirit of the Lord is correcting the valves, the veins, the arteries, and the entire parts of the system. Right now, it's correcting even the heart in the name of Jesus. Yes, but can't leave her. You, Spirit of Lucifer, working against the lives of this young girl. Come on! Come on! You, Spirit of Lucifer. No more covenant. The evil, the name of Jesus. Msingi wa madhabahu ya Mungu, msingi wa kazi njema ya msalaba, katika jina la Yesu. Mara tena yeyote Bwana ameweka huru, yuko huru kweli kweli, katika jina la Yesu. Ndani mwa Roho Mtakatifu natangaza tena urejesho. Urejesho wa vyote ulivyopoteza. Umepoteza faida, umepoteza investment, umepoteza savings, umepoteza time, kupitia kwa hizi roho, kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Spirit. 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 That song, you won't sing it again. You'll sing the song of glory. Come on. Bless you. God bless you. I'm a gracious helper. God bless you.
Yesu. Somebody take your offering. Take your.